Mtazamaji, taarifa ambazo tunazipokea sasa hivi ni kwamba msanii wa Bongo Flava Maunda Zoro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo. Kaka na marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Banana Zoro amedhibitishia Ayo TV usiku taarifa hizi na kusema hadi jana jioni alikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda amefariki dunia. Nimezipata hizo taarifa ndio naelekea hospitalini Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo wa rafiki yetu mwingine wa karibu. Nilikuwa naye Maunda hadi jioni saa 11 hadi saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa tu Ngomma. Kwa taarifa zaidi kuhusu msiba ni hadi nikifika hospitali. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda saa 12 jioni. Ajali amepata mida ya saa 4 usiku, ila sina uhakika sana wa muda uliopata au aliyopata ajali. Hadi nikifika hospitali, maana nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Pumzika kwa amani Maunda Zahir Ali Zoro, ulitupa muziki mzuri mashabiki kwa muziki wako. Daima tutaishi kukusikiliza. Niwe wako za jamu, and mapenzi ni ya wawili will always be classic. We will miss you Zoro.